inamiminwa cross katika angle ya pili, geuzo na goal. Yes, Rivers United unasema mlisema the returns of champions. Sasa rudini kwenye ligi ya mabingwa. Moto nu anapiga kifua kibabe kabisa, akitamba kwa namna yona hiyo. Huo mshale umeupata, umeupata huo mshale. Alijaribu kupambana kuokoa Adiyum Saleh Ahmed, anashangaa nyota yule Umudumuke Moses. Anamfanya Ali Nabi kipara kionekane jasho lile jembamba. Ilikuwa ni nafasi ambayo ameitengeneza, ilimiminu alikwenda jiji diara, turning mbaya akapotea kaenda engo ya pili, mpira ukapitishwa pale, pasi ya kichwa diara kahana cha kufanya, akadive vyema kabisa, ameogelea mithili ya swimming pool, bola kuogelea katika dimba la Benjamin Mkapa, akaweka kambani Umudumuke na akazama kambani. Yeye na mpira ndani, jiji diara anashangaa wakati Nasruddin akikuna ndevu zile si nyingi.